Hili usipitwe na taarifa zote mpya za kimichezo na burudani. Tafadhali subscribe channel yetu kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyo chini ya video hii ya neno subscribe. Asante. Baada ya mchezo mmoja wa ligi kuu ya NBC Tanzania bara kuweza kutamatika siku ya leo, mchezo ambao uliweza kuzikutanisha timu mbili kubwa kutokea hapa nchini kwetu Tanzania, timu ya Simba Sports Club zidi ya timu ya Yanga Sports Club, huu ukiwa ni ule mchezo wa kali ya Kodabe, ambapo hapa timu ya Yanga Sports Club wao waliweza kuibuka na ushindi wa goli moja kwa bila, jambo ambalo limewafanya waondoke na alama zote tatu muhimu na kujisogeza juu ya msimamo wa ligi kuu ya NBC Tanzania bara. Na mimi niko hapo kusogezea moja kwa moja msimamo wa ligi kuu ya NBC Tanzania bara baada ya mchezo huu mmoja wa leo kuweza kupigwa. Lakini jambo kubwa ni kukumbusha, kama ni mara yako ya kwanza unajiunga nasi na haujabonyeza hayo maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, basi fanya kama unaenda kubonyeza maneno hayo, kwa maana ukifanya hivyo utakuwa mtu wa kwanza kuweza kuzipata taarifa zetu zote mpya zile za kimichezo tunazo kusogezea wewe kila siku kupitia chaneli hii ya SR Online TV. Sasa tuende pamoja wote tukafahamu msimamo wa ligi kuu mpaka sasa hivi unaonekana vipi. Nani ambaye amepanda katika msimamo na nani ambaye ameweza kushuka katika msimamo wa ligi kuu ya NBC Tanzania bara kwa msimu wa 2024-2025 baada ya mchezo wa Simba Sports Club zidi ya timu ya Yanga Sports Club kuweza kukamilika hii leo. Kwa nafasi ya kwanza hapa inashikiliwa na timu ya Singida Black Stars, wao kwenye michezo sita ambayo wamekwishaweza kucheza wameweza kujikusanyia takriban alama 16. Nafasi ya pili ikishikiliwa na timu ya Yanga Sports Club, wao katika michezo mitano ambayo wameweza kucheza wameweza kujikusanyia alama 15. Ndivyo ilivyo kwa Azamu ambao wapo kwenye nafasi ya tatu, wao kwenye michezo nane ambayo wameweza kucheza wameweza kujikusanyia alama 15. Lakini kwa upande wa Simba Sports Club akikamata yeye nafasi ya 4 kwenye michezo sita ambayo ameweza kucheza ameweza kujikusanyia takriban alama hizo 15. Sasa kwa nafasi ya 5, nafasi ya 5 ikishikiliwa na timu ya Fountain Gate, wao kwenye michezo saba waliocheza na wao kujikusanyia alama hizo 13. Sasa kwenye nafasi ya 6 sasa inashikiliwa na timu ya JKT Tanzania, wao kwenye michezo saba waliocheza wameweza kujikusanyia alama 10, huku nafasi ya 7 ikishikiliwa na timu ya Mashujaa FC, kwenye michezo sita waliocheza wameweza kujikusanyia takribani alama 9. Nafasi ya 8 ikishikiliwa na timu ya Dodoma Jiji, wao wamecheza michezo 8 huku wakijikusanyia alama 9. Nafasi ya 9 ikishikiliwa na timu ya Coastal Union, kwenye michezo 8 waliokwishacheza wameweza kujikusanyia alama 8. Nafasi ya 10 KMC FC, wao kwenye michezo 7 waliocheza wameweza kujikusanyia takribani alama 8. Nafasi ya 11 ni Tabora United, kwenye michezo 8 waliocheza wameweza kujikusanyia alama 8. Lakini nafasi ya 12 ni Tanzania Prison, wao kwenye michezo 7 waliocheza wamejikusanyia alama 7, huku nafasi ya 13 ikishikiliwa na timu ya Namungo FC, wao kwenye michezo 6 waliocheza wameweza kujikusanyia alama 6. Lakini nafasi ya 14 ikishikiliwa na timu ya Kagera Sugar, kwenye michezo 7 waliocheza wameweza kujikusanyia alama 4. Nafasi ya 15 inashikiliwa na timu ya Ken Gold FC, wao kwenye michezo 7 waliocheza wamejikusanyia alama 4. Lakini nafasi ya 16 ni Pamba Jiji, wao wakicheza michezo 7 huku wakikusanya takribani alama 4. Huo ndio msimamo wa ligi kuu baada ya mchezo wa leo kati ya Simba Sports Club zidi ya timu ya Yanga Sports Club kuweza kutapatika, unaonekana kama hivyo nilivyoweza kukutajia hivi sasa hivi. Ni nini maoni yako? Basi dondosha comment yako chini ya video hii, utuambie mtazamo wako na kile ambacho unacho kupitia sehemu hiyo ya comment. Lakini usisahau kulike, kushare na kusubscribe channel yetu kwa kubonyeza hayo maneno mekundu yaliyo chini ya video hii.